to take our football. This is critical. Rosemary Cuthbert ndiye mshindi wa jumla wa raundi ya tano ya msururu wa gofu ya Nation Classic iliyofanyika katika uwanja wa Eldoret Sports Club, kaunti ya Uasin Gishu. Rosemary wa klabu ya Eldoret alihitaji pointi 44 kwa bwaga jumla ya wachezaji 129 walioshiriki. Na ni kwamba Hieronym Hikokoro wa klabu ya Kakamega alishinda taji la wanaume baada ya kuandikisha alama 42, na mwenyeji Wesley Kiprono akimaliza katika nafasi ya pili na alama 39. Aliyekuwa bingwa mtetezi Vivian Amsala wa Kakamega alizua pointi 42 na kushinda taji la kinadada, naye Duncan Mbuthia alishinda taji la wafanyikazi, huko Frank Gishuru akihifadhi taji lake la wageni. A member of this club, I've seen Nation Media almost every year sponsoring golf as a club. We don't take that for granted. Now that you have been 100 years, that explains it. And I will negotiate with our chairman that as you celebrate 100 years, we make sure we don't miss that opportunity. We make sports actually a good industry and also money-making enterprise. And therefore, the way to do it is actually to start investing in our youth. If we start with our 5-year-old, 3-year-old, and so by the time they are getting to 16, they'll be playing on the world stage.